Yes, tuko na mwamba na Mta Ruben Mengilo Saitoti. Ni kutoka Garapo, wadau wote wa Garapo pale kwa ajili ya kuweza kupata spare za kijanja, basi muone mwamba na Mta Ruben maskini jeuli. Yes. Lakini pia ukihitaji spare safi original kwa wale ambao wapo Kateshi, karibu na barabara kuelekea Singida pale. Yes. Kuna hizo pia, tupo vyema sambamba zaidi. Spare za magari original kutoka Japan, lakini pia spare safi za kijanja za tractor kutoka Uturuki pale unazipata kwa mambo na Mta Ruben. Yapo ni episode ya 12, tunasonga mbele kutoka ndani ya nyumba Mafia Respect Family. Mitamboni baba rababa, the love voices, the love venga. Kipenzi cha wana nazidi kukandamiza. Mkandamizo mpya. Katika jabari safi, mashine ya nguvu. Yapa tunazidi kwa mshapopo. Twende sambamba, tusonge mbele. Asante, karibu hapa, tuende kazi. Kafahamu ya kwaje, mzigo ni mzigo kweli, mzigo moto. Shida. Tunaanza hapa. Leo tunakutana na watu ambao wapo katika mission ya msiba mzito sana. Kumbe ni wale wazee na kikosi cha nane. Kumbe hii ndio plan ambayo ameweza kuipanga. Wapi mnaenda mheshimiwa? Kama mheshimiwa, kuna mtu wetu ambaye ameweza kufariki. Basi tunajaribu kuweza kuangalia taratibu gani tunaweza kumsafirisha. Na tunaenda kufanya maziko huko vijijini ndani. Nani aliyekufa? Asema kwa Mungu siwezi kuambia story yake. Story yake ni ndefu sana, huyo mtu aliweza kufa. Tafadhali mheshimiwa, jaribu kuweza kunielewa. Sasa kumbe hii ndio plan ambayo mzee ameipanga. Sasa ameisimamia kipaumbele, kwamba yeye kama yeye ndo ataweza kushughulikia ile habari. Kikosi chote kiko hapo mzee. Shida. Mzee anataka kwenda kukagua maiti. Inamaanisha ni kweli kabisa undani yuko maiti. Tuliza. Usisha mkono namna hii, asema mheshimiwa. Kwa kweli ni jambo ambalo nadhani kwamba atakao kuweza kuniamini tu, kwa sababu nataka kuweza kuangalia huko ndani. Nifahamu kama ni ukweli. Kuna maiti huko ndani. Mheshimiwa, naona kwanza ni zito mno. Alafu pia jua kali, maiti litamuunguza. Ese, maiti namuunguza jua kivipi? Njoo mheshimiwa kutiteleza kidogo bana. Hiyo kuna vitu vingine natakiwa tuweze kuishi tu kikawaida. Unajua wewe mwenyewe ni Mchina. Kwa hiyo inabidi uelemewe, uwapende wa China wenzio. Enda kufanya msiba huko nje. Nitakuona nikirudi. Alafu kuna kale kabini, njoo chemba huko. Tako msaundi ula ana, maana inaonekana ni mgumu. Alafu yeye ni Mchina, inaonekana kabisa afa leta ugumu. Wanatakiwa wawe makini sana katika swala la ulinzi. Kuna mpumuzi wote anapita kiolela hapo kati. Wakati mheshimiwa anakuja namna hiyo upande wa pili. Bwana Howling. Sasa. Chako. Pesa ndo mwana alamu ambaye anapoteza mwelekeo wa kila kitu. Basi wale kuonyeshwa pesa, mzee alituliza wengi mwenyewe. Iko kibunda mwanangu. Waishi tu. Fanta mgoja. Haya, wapite, pita. So. Jamani, tendeni. Karoshwa kupita baada kibunda. Basi maziko yalipitishwa mtaani. Mzee, hata kama hujaenda msibani, siko utapata karatasi ya kwenda msibani. Ni vitu maalum hivyo wanaomboleza. Yes. Basi masanduku mawili ni watu waliokufa ni jamani. Hawala hata suma kawa. Sasa kumbe ni mission ya kuweza kusafirisha pia wa Marekani. Maana sikia kilio. Mtu anapiga kilio cha kufa mtu. Bado kuna njia na mageti ya kupita.
Hasa kilio mzee kilimshangaza maana kama mtu yuko serious mno. Chala. Jamani. Ishe jawa. Ah. Shida ni nini huko? Ni就省点劲. Wewe unalia nini sasa? 天宽地阔的. Wewe ni kama na tuko mbali huko mamsituni. Cheka. Kacheka ka yue yue ka. Ah. Luka. Sasa Luka. Sasa tunapanga vipi sasa? Maana safari yetu bado ipo ndefu. Ndefu ipanda hanjana. Kufika katika hayo maeneo ni ngumu sana. Na kachupulenlo. Jamani mbona subiri kidogo apumzike. Ni hali ule hoso. Hivi wazi chote labda. Kupita geti la kwanza ameweza kupita vizuri sasa. Huko anapoelekea sijui ni aje. Wanajaribu kuweza kushauriana wajue nini wafanye. Maana ni safari nzito. Sasa mchao mchao. Kama haishi xiaoxin wei jia ba. Yes, wakati wa kapteni anafika. Hebu nipe report. Kazi inaendaje? Sasa kazi inaenda safi bana. Hamna kishida yote. Mambo kila kitu yako safi. Mjana pita pita zake kufanya patrol. Songzang. Shi. Liang kou guanzai. Dao chengwai, fen di yanai xia. Sema ameelekea hivi bana. Na watu wamepita kwa ajili ya kuweza kuzika. Watu wa mshiba ndo wameelekea huko upande wa pili. Uko na fahamu ulikagua? Mama mshinda kuweza kukagua pumbavu. Hebu twende kanionyeshe. Sasa taarifa. Sikamfikia mwanda wazimu bwana. Hapo kuna watu wamepita lakini kwa kweli hakuweza kukaguliwa hii kwa sababu mbele tena kuna uzio mwingine. Sasa na mabinti analia tu kama kweli kabisa. Hebu tulia. Kila mtu na uchawi wake. Watu ambao wamekaa msituni muda mwingi sana wapenda sigara, wakikosa sigara bwana, basi inakuwa ni kama vile umewakoseshea maisha marefu. Pa kwanza mpungu ni sigara, alafu akakabidhiwa mpunga inaitwa muhongo. Fanya, shisha lai. Ah, pitisha, asante mheshimiwa. Hakuna maneno mengi, sigara imeongea. Wakati huo sasa mheshimiwa anakuja spesi. Subiri, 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 subiri. Kamba hajafika mbali, kamba hajaondoka pale. Mheshimiwa akamwekea sigara. Pata kidogo, akajua ni yule yule bwana. Tupo kule. Hebu niambie mheshimiwa, una ratiba gani? Naona huko busy sana mambo yako. Mheshimiwa, tuko kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunakamilisha hili bwana. Tatizo tu kidogo limetokea la kimshiba. Sasa inabidi uweze kupigwa search. Mheshimiwa, si tuongee tu tumalizane, sema tukuhusu nini? Tuongee tu tumalizane bwana. Hamna tatizo lote, ni mshiba tu umeweza kutokea. Hamna haja kuweza kumzalilisha maiti bwana, kumchungulia chungulia wakati amejilalia zake. Watu wanataka kusearch. Maiti amelala jamani, maiti. Sasa funguliwa mwandani. Jumana mwe kuna alufu kali. Anachungulia. Mheshimiwa, kuna alufu ya kunuka huko ndani, kiodho cha miaka. Yani miaka dakhali kuna nuka hata hapa chunguliki mzee. Alufu imefika mpaka huko kapteni. Toeni, toeni, toeni takataka zenu. Ojo. Alufu inanuka kweli. Kama kuna watu kweli humo ndani wana mioyo. Wamekomaa mpaka basi. Asante kapteni. Basi ni kuendeleza.
Vilio vya msiba. Huko ndani sasa. Mbele kuna jengo moja kubwa sana. Kwenye jengo unaonekana mwanadada yuko hapa. Mwanadada ana sura ya huzuni mno kwa sababu anafanya kazi ambayo ni ngumu kwake kuweza kuifanikisha, kwa hiyo hamna ile wakati wa kuweza kucheka. Yesu sasa anashuhudia maadui zake ni hao hapa. Mbwa kabisa anamfanya kuweza kukosa amani. Aushiwa, kumbe sio. Ni watu tofauti. Pita namna hii. Wakawacheki kwa makini. Wakati watu huko wanatoana alufu mbaya, wazee wamevumilia, huyo mzee amevumilia na huyo binti. Harufu yenyewe ni ngumu kinyama, tamani kulewa hiyo harufu kuliko umekunywa gongo. Yaani harufu ikikupata bora tu wewe umekunywa hata gongo. Sasa na maana hiyo idea ni nzuri ambayo ameweza kutumia kaka, lakini pia ni hatari. Nasema kweli kabisa. Huu ndo wakati wa kuweza kuangalia safari yetu kwa sasa, mbele nasongaje. Maana kubaki katika hizi ndo bwana. Ilikuwa naweza kuhatarisha maisha. Basi idea kaka yetu pia ni nzuri. Sema wakati mwingine bwana atakuwa kuweza kutumia akili ili kuweza kusurvive. Maana hawa puuzi wameshaweza kututawala. Sema basi hizo nafasi wa kuweza kukakaa namna hii. Holiang. Damzo. Anaweza kutufuata muda wote. Bitu songe mbele. Akana songa mbele namna hii. Ni kwambako sasa mwanadada kaweza kuwasanukia. Mjana cheki mazingira, kuna mjengo mkubwa mno. Cheki namna hii mazingira. Ah, binta kona Yesu, kumbe na nyinyi mnajiita kikosi hatari. Lakini pale pale mzee akaishi kitu. Kuna alama za viatu hapo inaonekana, afu hapo kuna mjengo, na maana hii sio sehemu ambayo salama. Acheki kwanza alama za viatu zinaelekea wapi, na maana zilizunguka zunguka nyingi mno. Kuna kaa kwenye target. Baba. Na maana kuna maadui hapa, inabidi waweze kukaa kwenye target chap. Aliwaia wapi? Pale pale kukanuka. Watoto wa kike tu, lakini bala. Basa hiyo magazine. Ewana. Sasa ni kubana kwenye target ambayo nadhani kwamba mashambulizi yatazidi kusonga mbele. Mino moto hapo kati. Alright. Tanaruka ni wepesi. Bado moto ni mzito, mzee kabaki hapo kati. Changi matusha. Wakati huo Fogo Dira anaamshwa kapteni. Chole, chidi ya chansho. Shingu. Anapua taarifa ambayo nadhani kwamba ilimshtua mno. Sasa huko panda pri. Mando moto. Izo. Mando soti. Najiona kuigongea kidogo ipate mshtuko. Bwana huyu yeye naye ni shida. Mata gobole ni gobole kweli. Mwendo kulimimina namna hii. Sasa ilipigwa ngoma. Kike Baolan Come on now Na laana natoa hapo. Anaonekana gobole lake analipitishia kwenye hiyo tundu, kumpata ndo shida. Yuko ndani na pepeta tu namna hiyo. Sasa lazima afe. Maana anasumbua muda mwingi sana. Mpata ni shida. Yes.
hizo. Sante sana, sante, sante, sante. Kilo. Shuka nyu. Asa wewe nasumbua mda mwingi ujue. Sasa utafanya kitu gani? Nabini kuenda kupambana. Nataka kuenda sema tulia. Sasa songa mbele. Tupa bomu na mnai. Unakacha. Mwamba huyu kupanda pili. Unilana nasumbua po kati. Nabini kupita speed ya hatari. Ngoma zina mkosa kosa. Kama na kazi ya kiume. Iyo. Kamtupia kiazi mundani mzee. Sasa salamu alaikum. Si unasumbua mundani? Eh, kitu. Alitoka mzima mzima. Nice job. Kazi nzuri kijana. Sasa ulobaki nje hawa. Ni mwendo wa kula tu maandazi. Asa sana andazi limepata chai. Bara. Ha baba. Izo. Imzigo lipita dindani uka wapa habari yao. Mekuwaje katika episode ya 12, episode ya 11 naomba ni share hapa. Bado safari ni nzito. Bread danger ni shida. Moto ni mori to ni fire. Au fire mzee. Ni moto akotea mbali sana hii picha. Yani ni bado ndo kwanza tuko mapema. Yani hapa ni asubuhi kabisa. Safari yetu bado nadhani kwamba ni nzito nno. Sasa ni kutarifu tu kwamba tuwe tunasonga pamoja. Mambo ni safi sana. Sante, karibu katika hapa. Twende kazi.